Jesus is your man. This is the choice. Jesus. Asante sana DJ, kazi nzuri. Vile vile iko hapa mama shughuli, mama nafikiri kaja sawa. Mama shughuli kutoka katika jimbo la Kilifi. Karibu sana. Namuona iko pale ambaye alikalia mshawahi kwa seneta kama sijakosea. Karibu sana. Vile vile yuko hapa mheshimiwa Florence Mtua. Pendeza kweli kweli, naona anazungumza pale na Philip Tetale. Vilevile iko hapa mheshimiwa Geoffrey Muse kutoka eneo bunge lile la Teso, Teso South. Karibu sana. Iko hapa mheshimiwa seneta Mshenga, mama shughuli kutoka katika eneo lile la Bunyala. Karibu sana mama, kazi nzuri. Na viongozi wengine wengi tu ambao wanazidi kufika hapa, tunawakaribisha wote. Na mbunge wangu wa Konda mheshimiwa Kristofa Mnene vilevile atakuwa anafika hapa muda ambao si mrefu. Pia yuko hapa mheshimiwa Jamal kutoka eneo la Malindi, jimbo la Kilifi bila shaka. Karibu sana. Na pia wengi wengi wasalazidi kwa sele tu, tutakuwa tunawafahamisha nani ameweza kufika na hali kadhalika basi tunamtarajia nani. DJ kama unipata ngoma ya live hiyo hiyo ngoma. Check out DJ. Apo sasa. Amelinko. Tusi ni kwamba vio vinapatikana upande ule wangu wa kushoto, upande ule wangu. Na kuna ngeli drum ya super drum hii, ya black ni kukuru. Kitawa, nataka tawa. Ndio. Sasa si kama labda unahisi ile kubwa ama hadadogo basi elekea upande ule kuna vio viko pale.
nafahamisha kwamba ni free of charge. Acha no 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 ingereza free of charge, mambo inakuwa iko sawa kabisa, si ndio? DJ pasua anga. DJ vile naona yuko hapa Steven Lecho, karibu sana Steven Lecho, kaleko na kulia kofia. Unajua mimi ni wa radio, wewe ni wa TV, na unafanya kazi nzuri. Nataka tunisikie ukireport live kutoka katika uwanja huu. Lakini kwa hapa kila mara tunatumisha na pale Ruiru. Anafanya pale NTV. Anaitwa Mrendi. Mrendi karibu sana. Mwisho na pale Ruiru nikisomea pale Chania. Yeye alikuwa mwalimu wa high school. Karibu sana mkubwa. Vile vile kwa sababu watangazaji wengi tu, leo karibu Mwana Pei kwa hapa Felipe Chale. Karibu sana. Vile iko hapa sio mwingine bali kutoka pale Mrembe FM, Geoffrey, karibu sana. Na wengine wengi tu ambao ni waandishi wa habari, basi nzuri kukaribisha ndani ya Azimio la Magharibi, Azimio la Umoja katika eneo hili la Lurambi, jimbo la Sheikh Basit Kamega. Pia nafahamisha kwamba iko hapa mheshimiwa Elsa Komeri, karibu sana. Esther Koli, Transoia, Mende, kama sijakosea, amewasili. Pia iko hapa Wilkin Mwite, Mulona Nyombe, kutoka mbunge Kira Megoreti North, Wilkin Mwite, karibu sana mheshimiwa. Napenda wageni sana, wanamlenda mwana jamani. Ndio bwana. Mahali kuna bado bomu lenye kabisa. So DJ, sina wasi atesa jamani. Pitie, pitie. Ama ndio wewe kwa nani Rwanda? Atishina. Eh? Kwa hapa afisa huru wefue afrule buku sinangua buku su cancer of cellulas, karibu ni sana mtokia kwenye Tanzania. Manake iko pale Christopher Makoha Besi Niu Rafa Nasaje ni Masengeli pamoja na wengine, basi karibu ni kwa uwanja huu Makasari wa Kulali, uwanja huu wa Kuhungu. Mbuna kwa mbe soko mbefu viongozi wetu wakiongozwa na kwa papa Rangu Zazoli watakuwa na wanaaminika na kuingia katika uwanja huu wa michezo. Bila shaka wako nauliza hii timu ni gani? Atishina. Yote kwa hapa sisi kama nyumba mlembe, mwaracha
kwenye mlebe kwenye ubulala Azimio na umoja na tunamtarajia kinara wa the fifth rais wa tano taifa la Kenya Mheshimiwa His Excellency Raila Amolo Odinga atakuwa nafika hapa na hali kadhalika yule kinara kiongozi wa KOTU Papa Francis Atwoli vilevile atakuwa na wasili kwa kwamba eneo hili basi limetengewa wabunge au limetengewa magavana wabunge na viongozi wengine tajika kwa sababu kama tuko heshima ukifika hapa uweze kukubali tu ile itifaki ambayo inaweza kuwepo DJ unaweza kumanga ama kuanga tu Kiongozi wa vijana chungwa, chama cha ODM. Karibu sana George Mkoya. John Mkoya kwa nani? Angalia kichwa chake kile kwa kweli pesa zinaosha vizuri sana. George Mkoya ana hapo lingo roma bwana. Ana kumola cha azimio na umo. Sisi kama tunapata basi. Mheshimiwa Okuna, karibu sana. Basi, okay, okay. Basi Mheshimiwa Okuna.